Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea kujifunza Python programming language. Na leo katika video hii tutakwenda kujifunza kuhusu escape character. Ni kitu gani escape character? Ndio video hii ambayo nimekusogezea leo. Utaweza kufahamu escape character ni nini na inafanya kazi gani haswa katika programming language ya Python. So, nimekuandalia hapa some information ambazo tutazitumia kuweza kufahamishana vizuri kuhusiana na escape character. Na escape character hizi just ni special character, ni character maalum ambazo huwa zinaanziwa na backslash. Kwa hiyo character hizi zitakuwa zinaanzwa na backslash siku zote, na baada ya hapo kitafuata kitu kingine ambacho kitaenda kukaa baada ya backslash. Kama unavyoona, hizi ndio aina za backslash ambazo tutazidiscuss katika video hii ya leo. Zipo na nyingine, lakini hizi ndizo common na ndizo ambazo ni basic, tutaanza nazo katika video hii ya leo. Kwa moja kama unavyoona, zote hizi zimeanza na backslash na kila moja wapo hapa ina kazi yake maalum ambayo inafanya. Tukianza na moja, tuanze na hii ya kwanza ambayo backslash, then inafuata herufi ya n kama unavyoona hapa. Kwa hiyo hii inavyotumika inaenda kutengeneza line mpya katika ile string literals yako katika statement yako. Kwa mfano, upo na print function yako na unahitaji kutoa output mfano 1 2 3, lakini unahitaji kuziweka katika print function moja tu, isipokuwa kila moja ikae katika mstari wake. Na ukiweka humu ndani, mfano nikiweka humu 1 nikaweka na 2 nikaweka na 3, hapa tukirun programu yetu inakwenda ina print hivi mstari mmoja 1 2 3, haishushi 2 ikaja mstari wake na 3 ikaja mstari wake. I mean tuko na mistari mitatu ambayo ikaanza 1 2 3. Labda nikuoneshe, acha tu run hapa, nitarun na kama unavyoona output tumeweza kupata mstari mmoja ukiwa umebeba statement yetu yote ambayo ni 1 2 3. Lakini mimi ninachohitaji ianze 1 mstari wa kwanza, then iache mstari wa kwanza ije chini, mstari wa pili ije 2, then iache mstari wa pili ije chini, mstari wa tatu ije hii 3. Ndio kitu ambacho nakihitaji. Sasa tuna uwezo wa kutumia hii \n kuweza kufanya kitu kama hicho katika hii string literal yetu humu ndani. Moja kwa moja hizi escape character sana zinakuwa zinatumika humu ndani ya hizi string literals. Kama hapa tumo ndani ya string literals yetu, tunaweka hapa, okay, naweka mimi \n, then nakuja na hapa baada ya 2 naweka \n. Hii itakwenda kufanya nini? Itakwenda kuanza na line ya kwanza ambayo itaanza 1, then ikikutana na hii \n maana yake ianze new line, kitu ambacho kitafuata huku, ambapo itakuja 2 katika line ya pili, then itafuata 3 katika line ya tatu. Kwa nikisave hapa, nikirun programu yangu sasa hivi, kama unavyoona imekuja imetoka 1 2 3. Umeona? Kwa hiyo print function moja tu tumekuwa na uwezo wa kuprint line tatu tofauti na string literals yetu ikaenda kudisplay katika hizo line tatu kwa kutumia hii new line ambayo ni \n. Nadhani umeweza kuelewa kuhusiana na hii character ya kwanza escape character ambayo ni /n. Fanya practice huko, jaribu na wewe utaona the way ambavyo inafanya kazi. Then tukiachilia hii, kuna hii ya pili ambayo ni \, then inafuata herufi ya t. Kitu ambacho inaenda kufanya, inaenda kutengeneza tab. Kama unahitaji kuweka tab mfano katika statement yako fulani, sentence yako fulani, iache space ya ukubwa wa tab. Kama unavyofahamu tab inaacha space takriban 4 zile, kwa kutumia hii bar yako hapa ya kuacha space, ukiweka mara 4 ndio ukubwa wa ile space ya tab. Kwa hiyo ukiandika hii \t inaenda kuweka space ya tab. Kwa mfano, wacha ni kuoneshe hapa, nitaandika print function nyingine hii, wacha tuweke comment, tumeshamaliza kufahamishana. Print function nyingine hii nitaweka mimi hapa, ambamo humu ndani nitaweka string letters yangu, nitaweka hii ni Monday, then kabla ya kuweka Tuesday nahitaji hizi zikapangane, ziachane kwa ukubwa wa tab space ile. Kwa moja hapa nitaweka \t, then nitaweka Tuesday, then nitaweka \t, nitaweka
Wednesday, then after hii nitaweka backslash t tena, nitaweka pengine Thursday. Okay, nafupisha tu hapa. Kwa hiyo nitaweka na /t, nitaweka na Friday, nitaweka /t, nitaweka na Saturday. Okay, nitasave. Nataka uone the way ambavyo itakwenda kudisplay tutakapo run programu yetu, na utaona effect ya hii /t inavyofanya kazi character hii. Kwa nita delete kwanza hapa output yangu, nita run. Na kama unavyoona tumeweza kupata Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Okay? Kila tulipoweka /t kumeenda kuacha space ya ukubwa wa tab kama unavyoona. Lakini ukiangalia katika hizi za mwanzo hakuachwa ukubwa wa tab, lakini hii kati ya Thursday na Friday ndio ambayo imeachwa ukubwa wa tab. Kwa nini? Kwa sababu hatukuweza kuacha space baina ya hizi backslash zetu. Inatokea sometime kitu kama hicho. Kwa nikisave sasa hivi, nikirun, kama unavyoona tumeweza kupata ukubwa wa tab space hii ambayo kama unavyoiona hapa. Nadhani umeweza kuona effect ya /t. Sometime inakuwa misunderstanding kidogo. Kwa hiyo wacha space baina ya hiyo neno lako na /t. Nadhani utaweza kuona effect yake vizuri tu katika output yako. So nadhani umeweza kuelewa escape character hii ya /t, the way ambavyo inaenda kufanya kazi. Just inaenda kutengeneza tab position ya hiyo string literals yako. Then ukiachilia na hii, tunakwenda katika escape character nyingine hapa ambayo ni hii ya 3 / alafu kuna hii quote mark ambayo ni moja tu, single quote mark. Hii kazi kubwa ambayo inaenda kufanya, sometime unakuwa na string literals ambayo ndani yake imekusanya hii quote mark ambayo ni single. Sasa na unahitaji iweze ikadisplay katika output yako. Kwa hiyo kitu hicho itakubidi uweze kutumia hii escape character ambayo unaiona hapa. Kwa mfano, mimi nafungua string literals yangu na ukiangalia nimetumia single quote mark. Tumeshafahamishana katika video zilizopita kuhusiana na single quote mark na hizi double quote mark tunazoweza kutumia katika print function zetu kudisplay ile string literals zetu kama ni output katika program zetu. Kwa hiyo sasa hivi natumia single quote. Na nilipokuwa nakufahamisha katika video zilizopita, ukitumia hii single quote humu ndani haihitajiki kuweza kutumia single quote kama nje umeziweka hizi single quote zikiwa zinabeba ile string literals yako. Lakini sasa kwa kutumia hii escape character ambayo unaiona hapa, una uwezo wa kuweka hii single quote na isilete athari yoyote. Kwa mfano mimi naweka hapa, wacha niweke string literals hapa, I'm ready to go. Okay? Nimeweka kitu kama hichi. Na ukiangalia tayari tumeletewa error. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama huku nje umeweka hizi single quote, humu ndani katika string literals yako hutakiwi kuweka single quote nyingine. Hapo italeta error. Kama unahitaji kuweka, itakubidi hizi za nje uzibadilishe ziwe katika double quote. Tumefahamishana kitu hichi, ziwe katika double quote. Lakini pia kama huhitaji kuzibadilisha katika double quote na unahitaji kutumia hii single quote hapa katika string literals yako, basi moja kwa moja una uwezo kutumia hii escape character ambao ni /t kama hivi ambavyo nitakwenda kukuonyesha hapa. Kwa hiyo vipi ambavyo unaweza kufanya hapa katika hii single quote yako ambayo unahitaji ka display nayo ambapo katika I am. Kwa hiyo moja kwa moja nitaweka / then itafuata hii single quote yetu, na moja kwa moja ikienda ku display nikirun programu yangu, hii / haitozingatiwa, just itaenda kutoka tu hii single quote katika hii I am ready to go. Kwa moja kwa moja nita save, acha nifute kwanza output yangu na run programu yangu, na kama unavyoona imeenda kutoka string literals yetu na inasomeka hivi sentence yetu, I'm ready to go. Nadhani umeweza kuona kile kitu ambacho nahitaji kuweza kukuelewesha kuhusiana na hii escape character ya / na single quote. Just inaenda ku display to single quote, na hii / haizingatiwi hapa, na kama nilivyokuambia kama jina lake lilivyo escape character. Kwa hiyo moja kwa moja nadhani umeweza kunielewa kile ambacho nimekusudia. Twende katika
hii ya pili ambayo haina tofauti na hii single quote. Hii just ni double quote, lakini inafanya kazi kama hii single quote. Ikitokea katika string letters yako unahitaji kwenda ikadisplay double quote na humu nje umeweka double quote, basi itakubidi uweze kutumia hizi escape character ambayo ni backslash alafu weke na double quote. Kwa mfano, wacha nitengeneze hapa mimi. Cha hii tuipe comment. Then wacha hapa nitengeneze print function ambayo itabeba string literals, ndani yake imekusanya double quote. Okay? Ambayo hii nitaiandika kama hivi ifuatavyo. Nyingine statement yetu inasoma you are. Okay, kama unavyoona hapa nimejaribu kutengeneza statement hapa, string literals yangu. Your assignment is to read Hamlet by tomorrow. Hichi just ni kitabu tu. Kwa hiyo nahitaji mimi kiweze kudisplay na hizi double quotation, kiwemo ndani ya double quotation hichi kitabu ambacho nimekiweka hapa. Kwa hiyo kuweza kufanya hivyo itakubidi uweze kutumia escape character hii ya backslash double quote huku, then unapoanzia na kule ambapo unaenda kufunga kama hivi unavyoona. So hizi za nje ambazo zipo hazitoweza kuathiri kitu chochote utakapotumia escape character. Nadhani umeweza kunielewa hicho ambacho na maanisha. Acha niweze kuisave, niweze kurun programu yangu uweze kuona. Na kama unavyoona, your assignment is to read Hamlet by tomorrow, na zile double quote zimeweza kudisplay katika output yangu. Lakini utakapoondoa hizi backslash basi ikiondoka hii escape character na ukaweka double quote tupu, moja kwa moja haitoenda kutambua na italeta error, kwa sababu huko nje umetumia double quote. Ili isilete error, nimekufahamisha katika video zilizopita, labda utumie single quote. Ni kinyume cha hii ya kwanza huku ambayo ni ya single quote. Nadhani umeweza kunielewa. Then kuna hii ambayo ni backslash. Sometimes unahitaji ukadisplay backslash, na kama unavyoona backslash ina matumizi yake na haizingatiwi, haidisplay katika output zetu. Humu mote tumeweka hizi backslash, lakini bado katika output yetu hakuna sehemu ambayo imekwenda kudisplay. Sasa kama unahitaji iweze kutokea, kama kuna statement string literal fulani ambayo imebeba hii backslash na unahitaji ka display moja kwa moja, itakubidi uweze kutumia backslash 2. Ya kwanza ita act kama escape character na ya pili ndio ambayo itakwenda kudisplay katika output zetu. Kwa moja kwa moja nitaandika print function yangu kuweza kukuonyesha hicho kitu ambacho nakizungumzia. Nitaweka then nitaweka string literals hapa, ambapo string literals yenyewe nitaandika the path is C backslash Billy, then temp backslash Billy data. Lengo letu sisi ya kuweka backslash 2 hizi, tunahitaji backslash 1 ndio ambayo ika display, na ili ika display lazima uweke hizi mbili. Ukiweka moja humu, basi haitoenda kudisplay na inaweza ikakuletea error. Kwa mfano hapa nikisave nimeweka backslash 1 tu. Acha nikuoneshe the way ambavyo utaletewa. Kuna error hapo, umeona hichi kitu kinaleta error, syntax warning, invalid escape sequence. Kwa hiyo hapa lazima utumie hizi backslash 2 ili hii moja ndio ambayo iende ka display katika output. Kwa sasa hivi nikirun moja kwa moja tayari imetoka ile string literals yangu vile ambavyo nahitaji mimi itoke, kama hivi unavyoona. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hizi baadhi ya escape character katika program zako na ukafanya vitu mbalimbali ambavyo unahitaji kufanya, vingine ambavyo vilikuwa haviwezekani kuweza kufanyika hadi uweze kutumia escape character kama hivi ambavyo nimekufahamisha baadhi ya mifano hapa niliyotumia. Na wewe mwenyewe ukikaa huko unaweza kupata idea mbalimbali ambazo zinapelekea kuweza kutumia hizi escape character. So asante sana, nadhani umeweza kujifunza na umeweza kupata kile ambacho nimekusudia kukuletea katika video hii ya leo. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe kama bado hujasubscribe. Share na wengine wapate kuja kujifunza. Tukutane katika video ambayo itafuata. Kuna mingi ambayo ya kujifunza katika programming language hii ya Python, na ndio kwanza tumeanza safari yetu ya kujifunza. So asante sana. Kama una maoni yoyote utaweka katika sehemu ya comment. Asante sana.